Tukiangazia taarifa nyingine ni kwamba mashirika yasiyo ya kiserikali na makundi ya kijamii katika kaunti ya Kwale yamewataka wananchi kujitokeza na kutoa mchango wao katika zoezi la kuidhinisha mpango wa maendeleo wa kaunti hiyo wa miaka 10. Haya yanajiri wakati maafisa wa idara za serikali ya kaunti hiyo wakianza kufanya vikao na washikadau mbalimbali katika azma ya kupata mapendekezo kuhusu mpango huo wa maendeleo wa mwaka 2022 hadi mwaka 32. Tunaashiria ile zile idara zote za kaunti vile ambavyo zitaweza kuweka mgao wa fedha wa maendeleo katika hizi siku zijazo. Hivyo basi kuna haja na ni muhimu mashirika ambayo sio ya kiserikali yaweze kuwa na ufahamu huu ili waweze kusukuma jamii na kuelimisha na kufahamu ili serikali iweze kutenda yale ambayo yanastahili kufanyika kwa mujibu wa sheria na kanuni na sera na jamii iweze kupata huduma ambayo inastahili. Hii mipango yote inatuhusu sisi wenyewe. Kwa hivyo ikiwa jana ulikuwa katika mpango wa ADP, usiseme ya kwamba mimi nilishafanya yangu limekaa. Na kwanza hasa hii county sectoral plan ni mpango wa miaka 10. Ule mpango wa mwaka mmoja hautafanikisha ikiwa yale mambo unayoongelea pale hayapo katika mpangilio wa miaka 10. Women and youth empowerment kumaanisha kwamba wametujali sisi kina mama, na kama kina mama tunajua elimu ikipatikana na kina mama imepatikana na ulimwengu mzima. Kwa hivyo naona wamegusia kwa upande wa kina mama. Na mbali na hayo ni kwamba maadhimisho ya siku ya chemichemi